ukamilisha maneno haya ya ikhwan, muislamu sasa kadhalik anaweza akafuata haya ambayo mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akiswali, na kadhalik mtume akatuelezea katika hadithi hii alayhi salatu wasalam, akaeleza maneno yafuatayo fi hadithi Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma qal qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam man qama bi 10 ayat, yule atakayesimama kwa aya 10 usiku, ukisimama kuswali usiku kwa aya 10 peke yake, lam yuktab min al-ghafilin, Allah subhanahu wa ta'ala ahamuandiki miongoni mwa wale watu ambao wameghafilika, haandikwi mtu huyo katika listi ya wale walioghafilika. Wa man qama bi 100, na yule atakayesimama kwa kusoma aya 100, kutiba min al-qanitin, huyo ataandikwa katika listi na orodha ya wale ambao ni qanitin, wale wanaomtii Allah subhanahu wa ta'ala, anaitwa qanitin. Wal-qunut huwa ata'a lillahi azza wa jalla. Amman huwa قانت اناء الليل ساجدا وقائما, هذا هو القنوت, راجع لربه طائع لربه سبحانه وتعالى. فلو كسمام وكسوم ايه 100 انانديكوا من القانتين في صلاه الليل. ومن قام ب 1000, نيولا تكيسمام وايه 1000 في السكو, كتب من المقنطرين, هو اتانديكوا miongoni mwa wale ambao ni muqantirin. Na muqantirin ni wale ambao watakaobeba thawabu nyingi sana, watakaobeba hazina na mifuko ya za thawabu nyingi nyingi sana kwa fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inatokana na neno muqantir, wal muqantir huwa sahibu qintar, wal qintar huwa ish hena, ni sehemu kubwa ya mali, sehemu kubwa ya mali. Yule mtu ambaye ni tajiri, tajiri mkubwa, ana mali na hazina, hadha huwa al-muqantir. Kwa hivyo wewe, wale ambao ni muqantirun, matajiri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni watu aina hii ambao wanasimama katika usiku kwa kusoma aya 1000. Kwa hivyo chaguo ni lako ayu al-ikhwa al-kiram, ukuweza kusoma, kusimama kwa kusoma kiwango cha aya 1000, ambayo wanazuoni wanasema ukizitaka hizi aya 1000 kwa njia nyepesi ni kusoma kuanzia suratul mulk mpaka mwisho wa Qur'an. Qala al-ulama hadi 1000 aya, maana ke aya za mulk kisha kule mbele suratu juzu amma ni aya fupi fupi, kwa hivyo zinakuwa ni aya nyingi, adaduha 1000. Al-ulama qala ukizisabu 1000 kutoka suratul baqara utakwenda mbali sana, lakini min suratul mulk ila akhir al-Qur'an 1000 aya, ملك الى اخر القران 1000 ايه ونزويك هذو ketika salat al-layl, anta tuktab min al-muqantirin, wale matajiri mbele Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna watu matajiri mbele Allah subhanahu wa ta'ala na kuna watu maskini na mafakiri mbele Allah, si katika maadili ya kibinadamu sisi, la, sisi wanadamu tajiri kwetu wanadamu, wanadamu sisi ni yule aliye na mali na hazina, yule anayetembea na magari makubwa na aliye na mali nyingi, huyo ndiye tajiri. Fakiri na maskini kwa wanadamu na siye kwa na kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, muqantir au muqantirun hum ashab al-ujur wa thawab wa thawab al-azim wa al-ajr al-azim, ni wale walio na thawabu kubwa na ajri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ukishindwa taqum ma'a 100 aya au taqum ma'a 10 ayat. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min al-muqantirin وان يجعلنا من القانتين وان لا يكتبنا من الغافلين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين, والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.